Somi hakunificha, aliniambia ati nataka tulale na yeye. Your uncle? Yeah, a man. Aliniambia. Yeah? So I was like, oh my goodness. Nikaenda social media and like, I'm looking for one partner. That's what I did and who I is got a man? One. Yeah. Already you feel like you want to... Yes, I want to be in a relationship to be a with gay. Them. Yeah. So jamaa nilipata, I was 21 years, akaanza kunikatia. Kwanza kunikatia, huyu mkorina kwa jealous. Akamwambia achana na demu yangu. So, maisha yangu ikakuwa tu ni maisha sasa ya raha. Nataka tu raha sasa. Ndio unatoa wapi za raha? Bado anakupea? Si, niko na sponye. Pole, haya. So, nikamwambia, nataka kujoin, but, si mtu ana sacrifice mtu anataka. Ananiambia yeye, okay. So mimi nikamwambia ni sawa. Okay, akanipea number, niende nitoe pesa. Nitume 666. 666. Yeah.